Mambo vipi wapenzi watazamaji wa fuatilia chaneli ya Mkwanja wa Twin. Hayupo naamka salama kabisa leo 22 mwezi wa 10 2024. Katika masuala mazima hapo mnalani kwenye swala zima la beti tunaendelea kupambana kila siku na kufanya uchambuzi mbalimbali wa timu kila siku kupitia chaneli ya Mkwanja wa Twin. Kitu kikubwa hakikisha subscribe, bonyeza alama ya dole, kuonyesha umependa video hii ya Mkwanja wa Twin. Ukipendeza zaidi unaweza kuishare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Inaisha toa video zaidi ya 2 kukuonyesha jinsi gani ya kuweza kufungua account ya Huakika Beti pamoja na pale pesa. Hakikisha unazangalia video hizo mwanzo hadi mwisho. Lakini upande wa Huakika Beti unaweza kutumia promo code ya 11 free odds. Na upande wa pale pesa unatumia promo code ya free odds. Hapo unaweza kujiunga vizuri kwa sababu kodi yako kupata tisi mbalimbali kwa Mkwanja odisini ambazo zimefanikiwa na kuendelea kukupa kipato kila siku. Kitu kikubwa hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment, and chini ya video hii kuna linki za grupu zangu na chaneli zangu zote. Hakikisha unaingia katika chaneli hiyo za Mkwanja odisini, una joining na kufollow sehemu zote ili na kuweza kutoa maudhui sehemu tofauti tofauti, basi uweze kupata taarifa kila na kukuwa naachia content au aidha jambo lolote katika chaneli hizo za Mkwanja odisini. Hakikisha una subscribe and stay on kila siku ili uendelee kupata dondoo za swala zima beti na uchambuzi mbalimbali kila siku hapa. Hakikisha unapanga bajeti yako ili mambo yaweze kwenda sawa. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Tuna bet slip kama ifuatavyo. Kwanza na bet slip number 1 ya tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Game yetu ya kwanza itakuwa ni AFC Champions League. Itakuwa na game ya Sogrow vs Al Nassr. Tipsi tuomba Al Nassr yashinde with full time na odds 1.37. Hiyo ni game ya kwanza. Na game ya pili itakuwa na Russia Cup. Itakuwa na game ya CSK Moscow vs Akhmat. Tipsi tuomba CSK Moscow win full time na odds 1.54. Na game ya tatu itakuwa na Russia Cup. Itakuwa na game ya Fakal vs Zenit Saint. Tipsi tuomba Zenit Saint win full time na odds 1.41. Na game ya nne itakuwa na Tanzania Premier League. Itakuwa na game ya Young Africans vs JKT Tanzania. Tipsi tumeomba Young Africans win full time na odds 1.41. Total odds ya bet slip number 1 and 3.391. Hii ni bet slip ya tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Kitu kikubwa na basi, hakikisha na subscribe, unajiunga kwenye grupu ya Telegram na Mkwanja odisini. Linki iko chini ya video hii. Lakini kuna shida sana katika Telegram, hakikisha download VPN, unawasha VPN, ingia Play Store na download VPN yoyote ya free. Unawasha VPN yako, zeno unaingia Telegram na kule unakuwa unapata dondoo mbalimbali za swala zima la betting na tips kila siku. Kwenda katika bet slip namba 2 ya tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Game yetu ya kwanza itakuwa ni Russia Cup. Itakuwa na game ya AS Monaco vs Lefnas Zvezda. Tipsi tuomba AS Monaco win full time na odds 1.403. Hiyo ni game ya kwanza. Na game ya pili itakuwa ni England Championship. Itakuwa na game ya Stoke City vs Bristol City. Tipsi tuomba over 9.5 kona na odds 1.55. Hiyo ni game ya pili. Na game ya tatu itakuwa ni UEFA Champions League. Itakuwa na game ya Aston Villa vs Borussia. Tipsi tuomba over 9.5 kona na odds 1.51. Na total odds ya bet slip na kwa mimi ni 3.283. Hizo ni bet slip za tarehe 22 mwezi wa 10 2024. Kama ni mara ya kwanza unapita kwenye channel ya Mkwanja odisini, naitwa Mkwanja odisini na disela kutoa prediction kila siku kupitia channel ya Mkwanja odisini. Kikubwa, kuna vitu na mikakati mingi na vitu vingi ambavyo ningependa nikushauri katika channel hii. Shuka chini, angalia video zangu zote ili kuweza kuongeza maarifa yako kwenye swala zima la beti. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Asante.